Kwa majina anaitwa Sally Mondi. Mimi ni mfanyabiashara wa Bungoma Municipal Market. Nimefanya biashara hapa Bungoma Municipal Market as from 1998 mpaka saizi. Na hii biashara yangu nilianza na a very small capital. Nilikuwa na uteo moja ya njugu, uteo moja ya maharagwe, uteo moja ya mchele na uteo moja ya ndengu. Na nikaanzia tu hapo na nikaanza kugrow pole pole mpaka penye nimefika saa hizi. Mimi kuuza, nauza maharagwe, nauza njugu, nauza simsim, nauza unga ya ugali, ya mhogo, nauza mushroom, nauza hata na unga ya uji ya watoto. Hii biashara yangu imenisaidia, nimeweza kupeleka watoto yangu shule. Wawili wamemaliza, mmoja amemaliza university, mwingine amemaliza utalii, mwingine yako saizi Sangalo. Na kutokana na hii biashara yangu imeweza kunisaidia, watoto yangu hawa wameweza kufika penye wako hapo saizi. Hii biashara yangu ndio pia inanisaidia mimi kujimudu maisha yangu. Hapa ndio penye huwa napata riziki yangu ya kila siku, chakula cha kila siku napata kutoka hapa. Na tukinunua mizigo, tukitoa mizigo Uganda, tukikuja nazo paka huku, huwa wanatulipisha tuseme gari. Na tukifika hapa pia ni haki yetu kulipia tikiti ya municipal, tunawalipa, tunakata risiti yetu ya municipal kama mzigo zinaingia. Na kwa hii biashara imenisaidia pia yani kuchukua hata loan, kwa sababu ukikuwa na kazi ndio mtu akikuja kwa kazi yako anaangalia, ndio anakuwa na nguvu ya kukupatia loan. Na hiyo loan ndio imeweza kunisaidia hata kusomesha hata watoto, na pia inanisaidia kuendelesha kazi yangu. Changamoto zenye sisi tunapitia hapa saizi ni kama hii wakati wa corona, customers wamepunguka, kwa sababu mostly customers wengi walikuwa wanatoka Nairobi, nchi nene, Nakuru, wakikuja labda huku wanakuja kutembea kwa soko wanatu promote. Lakini kwa saizi kwa lingana na corona watu hawaji wengi. Ningependa kuhimiza wale ambao wanataka kuanza biashara wasikufe moyo. Biashara unaanza tu na pesa kidogo, alafu una grow tu pole pole, na ukiomba Mungu anakusaidia, unapata wateja tu pole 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 pole, na Mungu anakusaidia umegrow, una grow pole pole. Na tena ukikuwa mfanyabiashara, nitakana ukue mfanyabiashara, ukue na uaminifu na ukue pia na discipline. Ukikuwa na uaminifu kwa kazi yako, Mungu anakufungulia tu milango na madirisha, unapata kazi yako imepanuka. Lakini ukifanya biashara na ujanja, huwezi kufanikiwa. Kwa sababu watu wengi ambao wamekuwa hapa sokoni, wenye wamefanya biashara na ujanja, hawajaenda mbali. Lakini wenye wamefanya biashara na uaminifu, bado wanaendelea tu na kazi yao pole pole. Tena nahimiza wale ambao wanataka kuanza biashara, kama umekuja, umeanza biashara na mtu amekuletea kama tuseme maharagwe ama njugu uuze, unauza, unampa pesa yake. Kwa sababu kama sisi hapa tunachukua vitu kutoka Uganda kwa deni, tunauza na tunapeleka pesa yao, tunauza na tunapeleka pesa yao. Na hivyo ndio imetusaidia sisi kujimudu kazi yetu ya kila siku.